Kifuniko ya juu na ya chini ni 100. Kifuniko ya juu na ya chini ni 100. Mungu usinisaidie nipate customer leo kusikauke haki. Kifuniko ya juu na ya chini ni 100. Kifuniko ya juu na ya chini ni 100. Hey mrembo, mambo mrembo. Mambo. Nauza kifuniko ya juu na ya chini. Hii ndio kifuniko. Kifuniko inamaanisha kasuruari ya chini na kabura ya juu. Sasa mrembo kama wewe, singeenda tuweke ka shop. Unatembea huko hivi kwa industry yote unauza kifuniko. Sikuzi maisha imebadilika. Ni promote tu. Nauza kifuniko ya juu na ya chini. Unaona sasa staff kama hii? Hii ni ya kushika hadi tumbo hapa. Inakamata tumbo mzuri. So please mtu, ni promote mtu wangu. Sasa nasiende weke tu shop. Kwani wewe ni msichana mrembo, unaweza pata sina do ya kuweka shop walai. Sasa lazima kwanza nianze hapa chini ndio nijipate zuri. Msichana mrembo kama wewe unakosa pesa. Hiyo urembo yote. Pesa inakosa sana mazi unafaa ku understand. Ni promote. Niko chini sina hata saka. Uwezi tafuta kama mtu hivi kuweka shop mtu wangu. Please tu. Kama mimi si bengi za barabara, ukiniona hivi nakaa kubeza barabara. Woshe, na kuomba tu. Woshe ni wewe. Please my dear. Ni promote. Hizi hata maybe umezitoa tu kwa nyumba yako, maybe ni zenye umebaiwa na masponsor huku kaanza kuvaa. Sio unakuja kuniuzia. Hizi ni mpya. Hizi ni mpya. Ni mtu unaweza ipata na mtu mwingine. Hebu angalia zenye ziko kwa karatasi. Hebu angalia vizuri. Nikutoa niletoa sokoni nikikuja. Usinisumbue. Nikiuza mko umevaa ukatoa. Ah sio hivyo. Nilitoa ndio nikuje kuuza. Mimi masilei kuna Nairobi tumewajua sana. Kule tumebaki. Hizi maybe ziko na ugonjwa. Ona, nani unataka bei hizo hapo venye iko unique. Ni kuanguka tu inaweza fuliwa. Ni kuanguka tu. Hizi ni zako zenye umekuwa ukivaa unakuja kutuuzia. Mkisota hii ndo kazi mnafanya huko. Ni kitu unique. Hebu angalia vitu zenye ziko na ugonjwa usinipake. Please. Mi by the way ni kuambia si uko ready kununua hizi vitu zako. Woshe please ni buye tu my dear. Hapa mi nishakwambia sinunui hizi vitu. Naye nimeinsist sana unipromote. Kwani unaringa hiyo hata hauna ndani. Hata heri mimi nauza wewe mwenyewe una kitu. By the way siku hizi hatuvangi. Unajifanya slay queen hata ndani ya una kitu. Unatuuzia na hewa. Hadi umeona huko. Umeziosha hata na bado unakuja kutuuzia. Wewe enda jipe shughuli msee. Siku hizi hatuvangi bado wewe hata ile market. Usiniletee tadi ende zangu. Ika Nairobi. Eh, ni noma.